kundi la tatu la tabia ya watoto ni mtoto ambaye anapenda kuwa muongeaji lakini asiyejiamini. Huyu ni mtoto mwenye wasiwasi na vile anavyojiona, ingawa anaona wengine ni bora kuliko yeye. Yaani binafsi yeye hajiamini. Anajisikia amani akiwa amezungukwa na wengine. Anajisikia kama yuko complete au amekamilika wenzake wakiwepo. Akiwa peke yake anakuwa anaona kama kuna vitu hana ndani yake, ana hajiamini kabisa. Anajiona kwamba yeye hajakamilika. Anakuwa ni mpweke ndani yake. Kwa hiyo mara nyingi ili kufidia ile hisia ya ndani anapenda kuzungumza, lakini pia wengine wanakuwa wapole sana, wanaongea tu kwa wale watu ambao wamewazoea. Kwa hiyo hawa watoto, hili kundi la watoto linatokana na wale wazazi wasiojali. Mzazi ambaye anamfanya hajali hisia za mtoto, kwa hiyo mtoto ndani mwake hajajengeka kujiona kwamba anaweza. Anakuwa amepoteza kujiamini kabisa. Anakuwa naamini paka azunguke na wengine au paka afanye jambo fulani na wengine ndio litawezekanika. Sawa. Kundi la nne ni kundi la watoto ambao ni wakorofi au ni watundu. Huyu ni mtoto ambaye anajiona hana thamani na wengine wanaomzunguka hawana thamani pia. Ni mtoto ambaye anajidharau na anadharau wengine. Hisia zake, yani haelewi hisia zake na haelewi za wengine, maana anakuwa ni mtundu kwa sababu haoni shida akimuumiza mwenzake. Kwa sababu hisia zake mwenyewe zimeshaumizwa, kwa hiyo hata akiwaumiza wengine yeye haoni shida. Hili kundi la watoto linatokana na wale wazazi ambao ni wakali, wale wazazi ambao ni wagomvi. Kwa hiyo mtoto kila mara anagombezwa, anapigwa, na yeye anaona hata akimpiga mwenzake hamna shida, mbona yeye anapigwa? Na watoto watundu au wakorofi, hebu tuwaangalie, wametokana na malezi ya aina fulani.